kwa tunaenda kukamilisha mazungumzo yetu ambayo tumeanza kuanzia saa 4 pale tukiwa na mgeni wetu meneja utetezi na mawasiliano kutoka Pathfinder International, ambapo tunazungumza kuhusiana na ongezeko la watu kutoka vijijini na kuja mjini na faida na athari, nini pia kifanyike ili kuweza kuzuia. Tulisema kidogo pia utagusia fursa ambazo zipo ambazo vijana na watu wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kujikwamua, lakini tuweze kukamilisha mazungumzo yetu. Karibu. Asante sana. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia vijana pamoja na Watanzania wote ni kwamba ili haya masuala ya ongezeko la idadi ya watu tulichukulie kama ni swala ambalo linamgusa kila mtu binafsi. Na kila mtu basi aanze kuchukua hatua kwa nafasi yake. Kwa hiyo kuanzia hao watu ambao wako vijijini au tuko mijini, wote tuanze kuchukua hatua, kwamba kuna ushahidi wa uhakika kabisa kwamba tukiboresha afya ya uzazi, au mtu yote ambaye afya ya uzazi yake anaangalia vizuri, hata riski ya yule mama kupata matatizo ya kiafya inakuwa dogo mara tatu zaidi yule ambaye asioangalia swala hilo. Na tukianzia kule, basi haya mengine yataweza kufuata yakawa vizuri tu, yatajipa yenyewe, tunasema yatajipa yenyewe. Na utaweza tukuja mjini bado ukiwa na hali nzuri, au utakuja mjini kwa namna nyingine, sio kama ambavyo sasa wanakuja mjini kwa kiwango ambacho wanakuja afu wanaishia kupata tabu hapa mjini ya kuzunguka na kupata kipato ambacho ni chini, asimwezeshi kufikia maendeleo yanayotarajiwa. Kwa hiyo tunaona fursa kwa Tanzania zinazidi kuja, uchumi unaongezeka. Kwa hizi fursa tusipoziangalia vizuri, masuala ya idadi ya watu, ni wazi hata wewe mwenyewe utakuja kukwama tu. Unaona wanamuziki saizi wanatengeneza muziki mizuri, wanauza vizuri, lakini swala la afya ya uzazi unapaswa watilie maanani, kwa sababu bila hivyo atakuja kuwa na wategemezi wengi ambao baadaye sasa baada ya hizi mali kuwanufaisha wanakuja kugombea. Nadhani nao hao vijana ambao wanafanya muziki wana nafasi nzuri ya kuelimisha vijana wengine pamoja na watu wengine kuhusiana na swala ya ongezeko la watu, uzazi wa mpango kwa ujumla, na hivi ambavyo tunavizungumza hapa. Ni kweli kabisa, na nimefurahi DJ ameweka wimbo usije mjini. Lakini tunategemea baadaye tujione nyimbo kabisa ziseme kwamba inabidi uwe na upange uzazi wako ili sio ukaja mjini kwa hasara. Unaweza ukaja mjini, lakini bado kwa ukaja mjini kwa namna tofauti na ukaenjoy atakuja kwako mjini. Na unakaa sehemu nzuri, unapanga nyumba nzuri, unaenjoy. So unakuja mjini unaishia kutembea tembea na kuishia kupata maisha magumu. Ni kweli. Yeah. Kwa hiyo sisi kama Pathfinder na tafiti tulizozifanya na juhudi ambazo serikali sasa hizi inaziweka kuboresha masuala ya afya, kuna uwezekano mkubwa sana wa watoto kufikia watu wazima. Kwa hiyo ile dhana ya zamani kwamba uzae wengi kwa sababu wengine wanaweza wakafa, mifumo wake utabaki na nini? Utabaki na nini? Mifumo yake sasa hivi inaboreka zaidi, kwa hiyo uhakika wa mtu kuzaa mtoto mmoja au wawili na wakaishi zaidi ya miaka mitano ni mkubwa kuliko zamani. Kwa hiyo uwe tu uhuru kupanga na nafasi kati ya uzazi na uzazi, mtoto mmoja na mwingine, lakini pia hawa wanaozaliwa wawe ndani ya uwezo wao kuamudu. Na hautasikia kwamba unakuja kulalamikia serikali labda kuwasomesha watoto vifuku, kwa sababu utakuwa na watoto ambao wanaweza kuamudu. Na wote sisi tukiwa hivyo tutajikuta kwamba hata serikali ile nguvu kubwa anayoiweka kusaidia, sasa tumeona budget inaongezeka zaidi kusaidia tu kusoma elimu ya juu pale, ni kwamba mtu ana watoto sita na Mungu kamsaidia pengine wanafaulu, anawasomeshaje kule? Na sasa vigezo vya kupata wale mkopo vimekuwa vikubwa, lakini unakuta swala sio wanaangalia saizi matokeo, lakini chanzo ni kule nyuma kabisa. Mtu akuwa na elimu ya kuweza kupanga uzazi wake aweze kuwafikisha watoto wale katika nafasi. Na wanafunzi wenyewe analalamika tu, mimi sijapata mkopo, kwani mpo ngapi? Muulize baba. Tukushukuru sana bwana Molel kwa kufika hapa na kutupa muda wako na yote ambayo tumeyazungumza hapa kwa siku ya leo. Labda mwisho nimalizie tu kwamba sema kwamba wingi wa watu sio tatizo kama kutakuwa na mipango madhubuti ya kutumia nguvu kazi ya wale watu. Kwa sisi tunazungumzia hapa quality, yani ubora wa watu wale. Sio wingi wa watu wategemezi.
watu wanaweza kaa wengi, lakini watu wengi wanaozalisha, wanaoajirika, wanaoweza kulipa kodi, wakachangia pato la taifa. Hao ndio watu wanaotakiwa kuwa. Na hao wanatengenezwa kwa kuwa na misingi madhubuti kulingana na serikali kuweka ili kuwezesha nafikia kiwango cha elimu ambacho kina ambacho atafikia ataweza kujiajiri au anaweza kaajiriwa sehemu akawa na tija. Lakini pia issue nyingine ni utegemezi. Swala kubwa la kiwango kubwa cha utegemezi, kikwazo kwa maendeleo ya sisi binafsi mmoja mmoja, kwa familia na watu wote. Kwa hiyo hauwezi kuepukika haya mambo kama hujazungumzia swala la kupunguza uzazi. Tunashukuru sana, si tukushukuru kwa kuja, lakini pia tukutakie kazi njema na majukumu mema. Wakati mwingine tena tutakuja kuendelea kuzungumza mengi zaidi yenye kujenga. Asante sana. Mariam Kitosi ndo jina langu, DJ 45, asante kwa burudani. Sije mjini. Bye bye. Kwa kweli. Bana mimi Zembwela nafahamika huko kwenye Insta, naomba unifollow. Zembwela, ZEMBWELA. Profile picha yangu Edward Moringe Sokoine. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen. Mwalimu wangu. Tutakufollow.